Koro ni mushirika wa kwadro ni kwa Johana. And I highly condemn what happened there. As a bishop, I highly condemn. Praise the name of the Lord. Mimi kama kasisi, siwezi kukukomboa. Ukombozi utoka kwa Mungu. Ona tiaru maguta, ona igekoha kagarago. Na nyinyi wanawake wetu, wacheni kuingia kila nyumba munasikia ni ya maombi. Todu ni nyue mutororoketi. Arume mehinya, nigumu sana uone mwanaume kwa hiyo upuzi. Arume, nigumu sana uone wanaume wakifanyiwa tabia zingine. Nui nyue ni nyue munakira, ginyamuga kila maguta manyororoke. Na mukahigato idho. Ambia mwenzako hiyo tabia ikome. Tigai kurogori ya gai yoyo the maigwa yetu o gai. Praise the name of the Lord. Kayo tagetore la gai yoso okuwe tegi jada isi. Praise the name of the Lord. Kwa tagekumia gai yoso okuwa bararetie. Wedo ni uduwa hanaga omodhe ni utuwe todu. Ono gyaga okumia gai yege. Kumia gai yoso oke tenawe. Ginya hario kinyete. Ono gyako inamelela gai yege. Inamelela gai yoyo ya tomiri osiaru ono gekura. Inamelela gai yoso wato mire woke mamiwa anjino okineneha. Inamelela gai yoso wato mete okineha. Aria muasiana niluwa mwane makuire. Nowe ni utuwa ile muoyo. Ono gyaga gai yege. Yako inamelela, inamelela ewe kukinyetie hau. Wakati Danieli aliyekwa katika tundu la simba na mudhamaki yake moikia na mirothidi ya tagirira. Praise the name of the Lord. Rosine, didi ya mudhamaki ya dhire ake inamelela akikora Danieli timurie. Danieli ya somoka amwe lioki woke mwe. Dukana tige gayeo uhoyaga. This far that God has brought us in 1 year. Ona togiaga gai yege yako inamirira. Eno etokinyetie ha. Neo gai yama. Gai wa Israeli. Gai wa Isaka. Gai wa Jakubu. Osio newe gai wama. Na wacha ni wambie. Maudumaya mothe muro na mage iko. Leke idemu hithore liye hitho. Maudumaya muro na mage iko. Nagukara huruo atugatiria aingi amaheni marara huruo nigetha mumene kihonoko shaitani agie magetha. Praise the name of the Lord. Zaidi mnaona manabii wa uongo wakiinuka kila siku, wanainuka ili mchukie neno. Marara huruo nigetha mumene gai shaitani agie magetha. Mimi najua kuna watu wamesema baada ya kuona tabia zinazofanyika, kuna watu wamesema hata kanisa sitaenda. Already wimugethe. Wewe umevunwa, already wewe ni mavuno. Kuna watu wamesema mimi sitaingiza mguu yangu kanisani. Wewe umeenda. Praise the name of the Lord. But people who believe in God. Wale watu wanaamini Mungu wao vile anaweza akafanya. Hata wakibaki wawili. Hata wakibaki wawili wataambia dunia kuhusu Mungu wao. JCM wanatoa tigwa tore ya dweli. Tugothie na mbere kwaria cia Ngai wa ma. Tugothie na mbere kwaria honokanio wa Jesu Kristo. Tugothie na mbere kwikiraga andu uria Ngai wa ma ekagira ratake. Uria Kristo ahonokanagia ona twatigwa tore ya dweli. No tugothie na mbere na kuhujia injili ama. Ambia mwenzako hata tukibaki na wewe. Mwambie hata tukibaki na wewe. Oko da korora usio da getigara. Praise the name of the Lord. Hata kama tutabaki wawili, tutaeneza injili ya haki, tutaeneza injili ya huruma, tutaeneza injili ya kuguza moyo wa mwanadamu. Tukiguza moyo wa mwanadamu, tumeguza moyo wa Kristo. Praise the name of the Lord. Samueli ya kemera atiriri. Hado haa tuarehuo re. Tuarehuo tutikaina merere ya gaige. Idhwe tokinyetio hau. Toigwere yuotha muakamogima. Nekuhujia gaiwama. The Bible says that compassion is the true religion. Na idhwe tokinyetio muakomwe. Nego ikaraudini ini yure ya muega. Praise the name of the Lord. Muhariyo siogia kaugate ya jeroge.
Kegathomana githungu ni undu wa athungu aria meguku. So the people of Israel put away the Baals and the Astaroth, and they served the Lord only. Praise the name of the Lord. Riria Samuel ya merire tweherie imihianano. Bana Yesu asifiwe sana. Riria Samuel ya merire kuma omothe ni tweherie ngai cia mihianano. Praise the name of the Lord. Na hivyo ndio nitawaambia leo, kama kuna miungu mingine zaidi ya Mungu wetu naye inamia, uondoe. Aria mwina migathe johero guku. Na mwego guku ni towe. Wina migathe itatu. Kuna wengine huvaa mpaka shanga hapa. Hapa kwa mguu. Angalia msichana aliye karibu na wewe, kama akona shanga kwa mguu pale, shanga kuguru ini haa. Kuri agemekira nginya mugathi haa. Kuguru ini raudi ka mugathi. Kuna wale huvaa. Na hizo msifikirie ni urembo. Keke masiekira ga sio dhaka, tio dhaka. Hapana. Ni mutego. Wana hizo asipe sana. Ni mutego. Na wanaume mlio hapa, ugiradhi hadu, ugefanikiwe. Ugefanikiwe, ayikoresi ya niko ikata. Okoresi ya niko fanikiwa, ugefanikiwe. Usoke wone ena migadhi, kibia kwa migu. Huyo ni muganga. Wana Yesu asifiwe sana. Mekila ka mugadhi johero, na maga yekila ginyeta tuguo, ina potea kabisa. Usio ni mutego. Praise the name of the Lord. Na wale watu wako nyuma musistuke, Sunday sauti itakuwa kama ile iko pande huu. I promise you that in Jesus name. Niko na imani sauti itakuwa kama ile iko wapi? Ukikona mtu ana toido very funny. Kana mtu rako iguithia ekodo fulani. Unajua niliona wengine hata wanafanya utani. Wakati waliona hiyo video ina trend, kuna hata wanasema hiyo kanisa iko wapi twende. Wacha kufurahishwa na vitu zozote ambazo unaona. Ukikona mwiretu wina haha, wikirite migathi, ura. Tengera biyu. Uko nyito kiokewe. Ulionaka geti ya waku. Uguo, nimeerea. Garie kakaruo ta safari lali. Garie kakaruo ta safari lali. Kuna vitu zingine siku hizi watu wanafanya. Unafikiria tu ni vizuri. They will cost you a lot miaka ijayo. Praise the name of the Lord. They will totally cost you. Wale vijana wangu kule wana youth, kama hujafanya vitu zingine usizifanye. Kama hujatoboa mapua hapa, kuna wale waliokoka kama wametoboa tutawaua. Kama hujatoboa maua mapua hapa kando usitoboe. Kama hujatoboa ulimi na kuweka kipini usitweke. Kama hujatoboa hapa, kuna wengine maratura ginya kini, kini. Na hiyo kiro kipini, mumeona? Kwena gimana kira ginya takia ngobe haa. Iga suho kwa miena eri. Kama hujafika hiyo level, usiingie. Kuna wengine waliingia kwa kutokujua. Kama hujachora tattoo, wachana nayo. Haupumui kwa sababu yake. Kutini mudu ena tattoo woko, emuana ila vila university. Ata da solida tatu giona vera university. Kuna walichora bila kujua. Waliona tu raha. Wakaona wenzao wanaweka. Wakaona wasichana wenzao shule wanaweka na wanaweka maua. Leo tena wao amwao dokumenta kana tatu. Tone mako lile matiasiragia ne magakora. Veno rawe hone atirere. Whatever that you are doing, remember age is coming. Miaka inakuja. Ni huko sharwa keros flower kiega muno haa kihua. Kihua kiega muno haa. Ni waikura kige migutha. Riu ti nagu. Orale ta gukura. Tene wa soragwa na ikona ka gigitha ka tonya mani ega thite e wakura. E wakura. E wakura athuri. Wa sorete githurina ga sora muruthi lion. Noga sora murothi mwega biyo wika yo ginyo kana torarama ni rorora mure na tu ginyo kana ta thi wera ba no na wakura ronyodo ruharurukaga ngi riu uriga go murothi ukari wa fit sigana.
Praise the name of the Lord. Kama hujafanya vitu zingine usizifanye. Doka na inamerere ngai iryo tari urahoya. Doka na inamerere na inywe mwane kama odomasio negwe kora iraga ya duare yake o na inywe ne mweriraga. Matiada akuga no ne meriraga. Kore muiretu guku kada yake hedio ya muguruketie denda gondungi. Ne kada ya muguruketie akadika blayo. Wanda rugo mawe. Leu daisi matire na brayo mena kevo ne kyarutagira nguo toro thitima cieho leu ine maudu maria weigireire ha ne brayo no musie no wikuo kevo soka uragia ne kimutumia kwa horagia tawa hinde ciothe nigetha nduko ageretia gubuta ne rabutiko hakuye thije hau auge eh ni toye ngosi hapa. Praise the name of the Lord. Maudu maria magakurehera kwirira hedeo tigana namo nikiorira tuokira haha ndamwirire mujitikirie hujiema nigetha dikano rio ciuria. Praise the name of the Lord. Ndamwirire tu mujitikirie hujie compassion nigetha dikano rio kiuria, because compassion is unquestionable. Gutire mundu gikuria wahe mundu mutuniki. Gutire mundu ngiuria andu a online bwana swe. Gutire mundu ngiuria andu a online marareheria utigiti wa ndege niki. That is compassion. No ikehujia maundu mangi no mukanjuria niki.